lazima ujipange. Bwana apewe sifa. Ni lazima ufanye nini? Amen. Nisome tafadhali. Ni Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wa 20 mstari wake wa 17. Yes. Hamuhitaji kupigana vita. Hamuhitaji kupigana vita, sema amina. Ukia jirani yako mwambia uhitaji kupigana vita. Hapana, hiyo sauti ni ya mtu mmoja. Ambia jirani hauhitaji kupigana vita. Hauhitaji kupigana vita. Haleluya. Kwache hakuna hitaji nini? Jipangeni, jipangeni. Get prepared. Haleluya. Amen. Lakini mwezi ukapiga tu. Hivyo tumesaka. Wezi mtu akuja na uanze vita. Wewe unaitwa nani? Alafu anze kupiga mtu makofi. Haleluya. Amen. Lazima uwe umejipanga. Amuhitaji kupigana vita. Jipangeni. Praise the Lord. Lazima ujipange, uvalie silaha vizuri na ujisikie yes, niko na uwezo ya kupigana vita. Leo nimekuja nimwambie mtu ya kwamba acha kuingia kwa vita tu uingie, lakini endelea Mungu akupatie neema na hekima ya kujipanga. Na wakati umejipanga, oh haleluya, wakati umejipanga vita inakuwa rahisi. Wakati unajipanga mambo yanakuwa laini. Wakati unajipanga waliokuwa wamekusudia kukumaliza, ninatangaza na kutabiri usiku wa leo ya kwamba unahitaji kupigana vita, lakini unahitaji kujipanga. Wakati uko kwa maombi na kutubu ni kujipanga. Wakati uko katika kufunga na kuomba ni kujipanga. Ukia jirani mwambia unahitaji kupigana vita. Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Amen. Uhitaji kupigana vita, brother Jito. Uhitaji kupigana vita, my sister. Yaukia jirani yako mwambie hauhitaji kupigana vita. Unahitaji kuchukua possession. Ambia mtu possession yourself. Ambia mtu unahitaji kuchukua possession yako. Praise the Lord. Nani mwai yono wacheza mpira? Nini ya mshangiliani mpira? Eh? Unashangiliani? Unacheza na mpira? Oh, mpira inachezo kwa nini? Funga bao, hebu tujipange hapa watu kadhaa. Kuja hapa. Simama pale. Simama pale. Simama hapo. Tutatumia hii uwanja. Soka kabisa mwisho. Simama hapa. Kuja. Kuja. Chukua position yako huko. Nimesema ukuje, wewe ni mwoga. Wewe ujipange. Wewe. Kapale, possession. Halo, kuja. Kuja. Hapa katikati. Bwana apewe sifa. Hauhitaji kupigana vita. Unahitaji kujipanga. Hauhitaji kung'ang'ana na wao. Unahitaji kujipanga. Sasa kwa pole, si ndio? Haya. Tupia ule mpira. Haya, patia mwenzako. Twende. Aha, twende. Haya, twende. Twende. Haleluya. Amen. Hamuhitaji kupigana vita. Tumepigana siku mingi. Tumepigana mazaa mengi. Haleluya. Siku nyingi umenang'ana na mambo, lakini Jehova amenituma usiku wa leo ya kwamba unahitaji kupigana vita, lakini unahitaji kujipanga. Hauhitaji kung'ang'ana na wao, lakini unahitaji kuchukua possession. Sema nitachukua azamu yangu. Sema nitachukua possession yangu. Nitajipanga kwa maombi.
I swear before God, hawa atanijua. Bwana ameniambia nitupange. Kaeni chini kwa jina la Yesu. Amen. Adui ndio akupangie kukuweka. Unajua jana nisikia wengine. Juzi nisikia wengine katika roho vile watu wanapanga. Hallelujah. Amen. Eh, wanapanga tu, eh bishop, eh bishop, eh bishop, nikasema hallelujah. Kumbe Bwana ameniambia leo hatuhitaji kupigana vita. Tunahitaji kujipanga. Kujipanga ni uingie kwa maombi. Kujipanga ni unyenyekee. Kujipanga ni utoke kwa njia mbaya na urudi kwa njia ya Mungu. Alafu usimame imara. Wakati umejipanga na kusimama imara, lazima Mungu atakutetea. Ni mara ngapi umejipanga? Ni mara ngapi umesimama imara? Ni mara ngapi wewe umesimama ukasema na mngojea Bwana, Mungu wa wokovu wangu anitetee? Lakini hausimamangi, haujipangangi, unapigananga vita, baadaye inamalizia vibaya kwako. Ambia mtu ninahitaji kujipanga. Haleluya. Kumbe sihitaji kupigana vita. Kumbe Mungu wa mbinguni hataki tupigane. Haleluya. Anataka tusimame. Praise the name of the Lord. Mungu anataka ujipange kwa maombi, ujipange kwa kutubu, ujipange kwa masaa ya kumtafuta, ujipange ukiwa kanisani. Wakati umejipanga, haleluya, vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Vita sio vyako, vita ni vya Jehova. Naongea na mtu ambaye amepigwa, naongea na mtu ambaye amehongwa, naongea na mtu ambaye ameinukiwa, naongea na mtu ambaye yuko vitani, na nimwambia ya kwamba Mungu wa mbinguni amenena na moyo wangu, na amenituma niongee na kanisa katika usiku wa leo, na niambie mtu ya kwamba hauhitaji kupigana vita, unahitaji kujipanga na usimame imara, ungoje Mungu wa mbinguni, kwa maana ni jemedari wa vita, yeye anajua jinsi ya kupigana. Yeye atatetea moyo wako, yeye atatetea nafsi yako. Ninaashiria neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu wa mbinguni akutetee, basi Mungu wa mbinguni akupiganie. Achana na vita, sema nimeacha vita, najitoa kwa vita, najitoa kwa vita, sitapigana tena, sitajipigania tena. Baba amenituma ya kwamba hey, mtu ambaye amemwamini Mungu wa Israeli wanampigania, Mungu wa Israeli wanamtetea. Jehova ako tayari kukupigania. Huyo katika vita ni kadogo, lakini kamekupatia hedika, kamekukozesha amani, hata usingizia ulalaki wezi ukakula usipe kwa sababu ya kavita ya watu. Ama watu ni nini? Bwana amesema sihitaji kupigana. Sihitaji kutumia energy yangu. Sihitaji kutupa masaa yangu. Nahitaji kujipanga na hiyo masaa Mungu amenipatia. Masaa ya leo tangia wakati umeingia hapa. Umefanya nini? Uliza jirani umefanya nini? Baba nakatakata Bishop Robert, baba nakatakata bibi yake, baba nakatakata katakata kabisa. Lakini sihitaji kupigana. Bwana amenituma nisimame, nijipange, nichukue position. Haleluya. Amen. Nichukue baba ni hapa ndio wanapitia makata baburi akataya bagadarima. Yesu nitakaze Bwana, wakikuja wewe wapige. Haleluya. Amen. Yaani hii vita ni rahisi. Juzi tulienda mahali na Brother Jijo tukachukua possessions. Haleluya. Mungu akapigana vita. Haleluya. Kumbe wakati nimeinukiwa, Mungu hataki nipigane. Haleluya. Anataka nijipange. Nichukue possession. Haleluya. Watapitia wapi? Alo, possession. Wakati unaomba, chukuanga possession yako. Ujipa? Ekurudia. Hamuhitaji kupigana vita. Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni. Jipangeni. Simameni. Simameni. Mkauone wokovu wa Bwana. Mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Haleluya. Watu wengi Mungu angewapigania, watu wengi Mungu angewaokoa, lakini walianza kujipigania. Walipoanza kujipigania, Bwana akasema siingiliani kama hii, wacha niondoke niende zangu nikajionee mtu ambaye amejipanga. Naanganisha kamera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaanza vita Mungu anaondokaga. Ambia mtu siku ile ulianza vita Mungu alikuondokea. Na ndio maana hujawahi pata jawabu. Haleluya. Eh, baba nimekibizana na huyo, sijui ni nakamata, ninafunga, ataona sawa. Huyo mtu anaendelea, wewe endelea vita. Waambie adui zangu tiwaona. Waambie Bwana Yesu. Bwana atukuzwe. Amen. Bado anatawala. Hatuhitaji kupigana, lakini tunahitaji kuchukua possession. Ukiona anakuja na kauongo, wewe chukua possession. Haleluya Mungu. Ukiona anakuwekelea kama neno, chukua possession, jipange. Kujipanga ni kuingia kwa maombi. Kujipanga ni kuchukua mavazi, kukaa kwa position yako. Jehova Mungu wa mbinguni akija kukutetea. Oh, haleluya. Mungu angekupigania katikati ya hiyo vita zamani. Mungu wa mbinguni angekuwa amekutoa kwa hiyo mambo unayapitia. Mungu wa mbinguni angekuwa amekutoa kwa hiyo kichaka. Mungu wa mbinguni angekuwa amekutoa kwa hiyo uchungu, lakini ulikosa kujipanga. Ukakosa kusimama, ukaanza kupigana vita. Jehova Mungu wa mbinguni akaondokea. Basi nimekuja nikwambia ya kwamba vita vyote ni vya Bwana. Vita Mungu atapigana. Vita Jehova Mungu wa mbinguni atanitetea, atapigana vita vyangu, lakini anataka nisimame imara na nichukue possession yangu. Na yatua Mungu wa mbinguni atanitetea, atanipigania, atanishindania, atanifungulia malango, atatengeneza njia mali ya kujawahi onekana njia. Si Mungu wa mbinguni akupiganie, si Mungu wa mbinguni akutetee. Wakati utajipanga, wakati utakosa kupigana, lakini umwachie Bwana, wewe ujipange. Oh my God. Nasikia kuna watu wanahitaji toba, wanahitaji kutubu leo kwa sababu wamekuwa wakipigana. Haleluya. Na Mungu hataki upigane. Mungu wa mbinguni anataka ujipange. Haleluya. Kumbe tunapiganaga ndio tujuane ukweli. Ni mimi, ni mimi. Watajua mimi Mungu niko naye. Hapo unakuja unalala flat. Una change kanzu, upside down. Inside out. Ninalala kanyaga, baba anasema lani kabisa, kanyaga kabisa, lakini si yuko. Halo. Amen. Bwana asifiwe. Angalia jirani kwa macho, mwambie ni vita ngapi umepigana zenye Mungu hakuwa ndani. Haleluya. Yaani Mungu hajawahi kuwa. Kwa hiyo maombi unaombaga ya kupiga watu. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa. Mimi wakinipiga, mimi najipanga, nachukua possession. Haleluya. Hii nachukua possession. Na hivyo wa mikono naambia Bwana unastahili. Oh Bwana unapokea sifa. Oh Bwana matendo yako ni mazuri. Sijawahi ona Mungu mtamu kama wewe. Sijawahi ona mwenye matendo mema kama wewe. Wewe una hiyo ni kujipanga. Oh! Haleluya. Lakini wakati uliinukiwa kidogo. Wakati walikuchokora kidogo. Hata ukapotea kanisa wiki mzima. Umeenda mlimani. Ninawaomba, ninawafunja. Sawa, umewafunja, wamefika wapi? Baba akuwa kwa hiyo maombi. Wewe ukatubu, ulijinyima chakula bure, umekona bure, umejiteza bure, hiyo maombi haijakufaidi. Ah, leo nimekuja niongee makusudi ya moyo wa Bwana. Ya kwamba Jehova anasema ya kwamba hamuhitaji kupigana, mnahitaji kujipanga. Na wakati mtajipanga, usimame muone wokovu wa Bwana. Naongea na mtu ambaye amekuwa kwa vita kila siku.
kuinukia unaingia kwa vita, wakikwambia unawatoroka, unaenda nyuma ya hema, unaanza kuwafyeka na kuwakata hawakatikani. Wajai katika nguo, waendelea kuwakatakata. Haleluya. Ene utatoa dhabihu na sadaka, haitafanya kazi kwa sababu Mungu hajasema piganeni, amesema amuhitaji kupigana. Mnahitaji kujipanga. Oh my God. Rika dabaganda masia. Baba sasa sitapigana, nitakuwa ninajipanga na kuchukua position yangu. Nisimame ningoje vile baba yangu atapigana vita, vile Mungu wangu atanitetea, vile Yesu wangu atanishindania. Ninatangaza wakati utaacha kupigana, Mungu wa mbinguni atapelekana pamoja na wewe, Mungu wa mbinguni atakutetea. Lakini watu wa kiroho wamekuwa na kiujinga ambacho kwa sababu hawaelewi maandiko, hawajui vile Mungu anapigana vita. Haleluya. Na ndio unakuta watu kila mtu anajipiga kifua, anajua kuomba, anajua kulaani. Hawa ni mabalaki. Geukia mtu mwambie, wewe ni Balaamu ama Balaki? Balaamu alikuwa nabii wa vita. Praise the Lord. Nabii wa kuomba ni wa laani. Lakini Jehova Mungu wa mbinguni, Joshua akaambiwa usipigane vita. Wewe kaa kimya, ngojea. Wewe chukua position yako. Kwa hiyo hichi wanataka musipite, hiyo lazima mutapita. Joshua akasimama imara, wakachukua position ya maombi. Bwana akiwa mbinguni akawapigania Balaki, Balaamu na Balaki wakiwa kwa dhabihu zao. Mungu akajibu na akaongea akasema, anawezaje, unawezaje laani mtu ambaye nimebariki? Wewe umebarikiwa, utalaanika. Ninatangaza umebarikiwa. Kama umebarikiwa wezi ukalaanika, kama umebarikiwa wezi ukamalizwa, katika jina la Yesu Kristo. Hauhitaji kusimama na kujipanga, hauhitaji kupigana vita. Naongea na mtu ambaye amekuwa labda akipigana vita, nimwambie umekuwa kwa makosa, badilika sasa, usimame imara na ujipange na usimame, umungoje Bwana uone vile atakavyopigana vita vyako. Ni mara ngapi Bwana amefeli kupigana vita? Mara ngapi Mungu amefeli? Amefeli mara nyingi kukupigania. Jiwe ulipo unapigana mwenyewe. Sasa ona, hata kuomba uwezi. Ona, kuomba wana wa uwezi. Kuomba 10 minutes hauwezi. Juu umepigana, silaha yote imeenda. Hakuna neema ya kuomba tena. Kwa sababu Mungu wa mbinguni aliondoka akasema, okay, wewe ni mzima, jipeleke nione. Haleluya. Amen. Bwana tukuzwe sana. Amen. Wewe si umesema unajua vita? Nimeondoka. Haleluya. Amen. Naongea na mtu ambaye amekuwa vitani. Naongea na mtu ambaye amesukumwa sana. Naongea na mtu ambaye amekanyagiwa chini. Naongea na mtu ambaye maisha yake imekuwa uchungu. Nimwambie, Baba amenituma. Mungu wa Israeli amenituma. Amuhitaji kupigana. Mnahitaji kujipanga. Tuendelee mwalimu. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho mtokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa chake kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana, Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakamshuhudia Bwana na wanawiwa wa wana wa Wakohani na wana wa Wakolahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Kujipanga Yehoshafati
Bwana pewe sifa. Haleluya. Wakati vita ilikuwa kali, yeye akaambia watu hatuhitaji kupigana, tunahitaji kuchukua possession. Ni mara ngapi ungejipanga ukarudi kwa magoti ukamwambia Bwana sistahili, Bwana ninaomba unisaidie, Bwana naomba unipiganie hii vita, Bwana nanyenyekea chini ya uwepo wako, nifanye chombo cha dhamana, nifanye chombo cha kutumiwa na wewe, nitengeneze, nisaidie nikupendeze. Unasahau kama ulikuwa kwa vita, lakini wakati wote unaenda kwa magoti yako, inakuanga ni kulaani na kubomoa. Machozi ambayo unalia haikuangi ya kumwabudu Bwana, haikuangi kwa sababu ya kuwezwa na kuona ukuu wa Bwana, lakini inakuwa kwa sababu kuna maadui unapigana na wao. Basi ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kugeuka na kumtazamia Bwana na kuchukua position na kujipanga. Oh haleluya. Mungu wa mbinguni anatafuta watu kama Yoshafati ambaye alikuwa mfalme wa Israeli, lakini wakati vita imechacha, yeye akajipanga na akasimama imara. Bwana pewe sifa. Haleluya. Zaburi 41 mstari wa 8. Macho yangu yanakuelekea wewe, Mungu Bwana nimekukimbilia wewe. Bwana pewe sifa. Haleluya. Macho yangu yanakuelekea wewe. Bwana pewe sifa sana. Haleluya. Macho yangu yanakuelekea wewe. Bwana tukuzwe sana. Haleluya. Bwana pewe sifa. Macho yetu yanamwelekea Bwana. Macho yako yanamwelekea Mungu kweli. Haleluya. Bwana asifiwe Mwokozi. Haleluya. Hatuhitaji kupigana vita. Tunahitaji kuelekeza macho yetu mbele za Bwana. Tunahitaji kumtazamia Mungu wa Israeli. Tunahitaji kumwangalia Mungu, Bwana wa majeshi, kwa sababu yeye yuko tayari kutupigania, yeye yuko tayari kutuokoa, yeye yuko tayari kutushindania. Bwana pewe sifa. Haleluya. Atukuzwe Mwokozi. Ako tayari kukushindania, ako tayari kupigana vita vyako, ako tayari kushindania maisha yako, ako tayari kutetea moyo wako, ako tayari kushindania nafsi yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni ako tayari kukutetea, ako tayari kukushindania, lakini kuna kitu Jehova Mungu anataka kwetu, anataka tusimame imara. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anataka tu tumtazamie. Sisi hatutapigania. Tuko na Mungu atakayetupigania. Haleluya. Tuko na Mungu atakayetushindania. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3. Kutoka 15 mstari watatu. Tutasoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita. Hebu geukia jirani muulize kama Mungu wake ni wa vita. Praise the Lord. Ukikuta mtu anajipigania wake si wa vita. Ni mtu wa vita. Tuendelee. Bwana ndilo jina lake. Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Magari ya Farao. Musa akwambia watu tupigane na Farao. Musa akwambia watu na nani na Farao. Musa akwambia watu tushindane na Farao. Lakini kuna kitu Musa alifanya. Alimwambia Bwana, yeye aliguza mto, na wakati wametokea,
akaendesha fimbo ile fimbo ya Bwana. Oh haleluya, ile moto ikarudi ikawagharikisha watu. Ninatangaza katika jina la Bwana, wakati utajipanga, wakati utapigana vita, Mungu atawagharikisha maadui. Mungu yeye mtu wa vita, Jehova atapigana vita vyangu. Na ninatangaza usiku wa leo, watu walikuwa sirini kwa vita, ee wakipigana na wewe, ee wakipigana maisha yako, ee wakipigana destiny yako, ee wakipigana hatima yako, basi Mungu atainuka kwa jina la Bwana. Ee na atawakuta mahali wako, atawagharikisha hata kama wanakufikia. Mungu ataruhusu wakufikie mwili, Jehova ataruhusu wakufikie mwili, hataruhusu waangamize maisha yako, hataruhusu wawarue maisha yako. Lakini kile ambacho inahitajika ni kujipanga usiku wa leo, na wakati tutajipanga, ambapo mbinguni atatutetea. Kipange ukijua maadui wako, kipange ukijua wachawi wanakufuata, kipange ukijua waganga wako kinyume, kipange ukijua wako mlimani, ukiwaona wamejitisha wajipange. Haleluya, amen. Sio wakati maadui wamejipanga, wameingia kwa Saumu, na wewe unaenda Saumu, utakuta utokea na Mungu watu. Haleluya. Lakini wakati wameenda kichakani, nafani kupange, nikae nyuma ya mti, mti wa uzima wa milele, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Nichukue possession yangu, nianze kutazama nione mahali watatokea, kwa sababu Mungu wa Israeli ako tayari kunitetea. Si upokee neema ya kuwa mtu wa kujipanga, maana Mungu ni mtu wa vita. Jehova atapigana vita vyako kuanzia dakika na wakati huu. Baba wa mbinguni atakupigania, atakutetea, atakushindania. Bwana ni Mungu wa vita. Haleluya. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndio jina lake. Haleluya. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maofisa wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza. Haleluya. Walizama vilindini kama jiwe. Haleluya. Maadui zako watazama vilindini katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Waliotafuta maisha ya Israeli, Mungu wa mbinguni aliwafanya maji ikawafagia. Mungu atafanya kitu kitawafagia. Hawa ambao wamepigana maisha yako, hawa ambao wamekuzuilia kwa miaka mingi, hawa ambao wamekuzuilia kwa siku nyingi, hawa ambao wamekuzuilia kwa muda mrefu, nasema Mungu wa mbinguni atafanya jambo. Nasema Mungu wa mbinguni atakutetea. Nasema Mungu wa mbinguni atakushindania. Nasema Mungu wa mbinguni atakutetea. Nasi Baba wa Israeli, atetee moyo wako, ashindanie moyo wako, ashindanie nafsi yako. Hata ruhusu waangamie, lakini atafanya kikitu tu, hawa maadui wazamishwe. Atafanya kikitu usiku wa leo, na wale wanapigana na wewe, watazama kama jiwe, watapotelea milele, hawataonekana milele. Pokea neema ya kutetewa, pokea neema ya kushindaniwa, pokea neema ya kupiganiwa. Baba wa mbinguni akutetee, utakapoendelea kujipanga katika maombi na uombezi. Si Mungu wa mbinguni akushike na mkono wake, akupandishe lebo nyingine, lebo ya kujipanga, lebo ya kuamini, lebo ya kuomba. Wewe hautabomolewa, lakini atabii utawabomoa. Wewe hautaangushwa, lakini atabii utawaangusha. Wewe hautamalizwa, lakini atabii utawamaliza. Wewe jipange na ukae kwa positiona, na Mungu wa mbinguni ataonekana. Musa hakupigana na Farao, Musa hakubishana na Farao, lakini kile Musa alifanya ni kuomba, aliomba ni kuamini, aliamini. Ninatangaza ya kwamba Mungu wa mbinguni atakapoona umeaminika, hata kama umepigwa kona zote, wewe utaangamia, wewe utamalizwa, wewe utazikwa, wewe utavuzwa. Baba
Yesu Kristo ya kwamba sitanyamazishwa. Baba wa mbinguni yako na mimi, Baba wa mbinguni yako upande wangu, Baba wa mbinguni akiwa na mimi, sitaguzika kamwe. Wewe hautaguzwa na wachawi, hautaguzwa na waganga, hautaguzwa na umachini, hautaguzwa na mazinga mbwa, kwa sababu neema ya Bwana itakuwa juu yako. Hauhitaji kupigana mama. Wapendwa, hatuhitaji kupigana. Vita zingine zimetupata, tumekosa kutetewa na Bwana kwa sababu tulijipigania, kwa sababu tuliingia kwa anga tukaanza kupigana na wao, lakini kusudi la Bwana haikuwa ni tupigane, ilikuwa ni tukipange. Praise the name of the living God. Mungu wa mbinguni anahitaji watu ambao watajipanga, na wakati wamejipanga, Baba atainuka na ataanza kuwatetea. Pokea neema ya kujipanga, pokea neema ya kujipanga. Naashiria mamlaka ya kiroho, naashiria hekima ya kipekee katika jina la Yesu. Hata ukisikia wanakupiga, wewe hautapigana na wao, wewe hautalagana na wao. Unahitaji kuchukua position yako na waanze kujipanga. Nitachukua position yangu katika maombi, katika kuamini, katika kumngojea Bwana katika jina la Yesu. Sitang'ang'ana na maadui, sitapigana na maadui, lakini nitachukua position yangu, na Baba wa Israeli atanisimamia, atanipigania. Haleluya. Ambia mtu, ukitaka kushindana vita, wacha kupigana, jipange. Bwana apewe sifa. Ukijipanga Mungu ataonekana. Yaani wakati vita imekuwa kali, sayo ni uko kwa forest, sayo ni uko pale Meluri, unainua mikono yako kwa kichaka, chini ya mti unaabudu, chini ya mti unainua mikono, nina kuwa
Aleluya. Wakati wanaenda kumshika akarudisha fimbo. Natangaza usiku wa leo katika jina la Yesu, wale ambao wameinua vita ili wapigane maisha yako, ili wapigane kanisa la Bwana, hata kama wamekufikia na ulipoona shida ufanye nini, na ulipoona shida utokee wapi, natangaza kama nabii wa Bwana ana kwa roho wa Bwana ya kwamba mazani ya kujipanga, madakika ya kujipanga, hapo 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 anakukamatia, hapo hapo anakufikia, hapo hapo anataka kukumalizia. Ninarudisha fimbo, na fimbo ya Bwana katika jina la Yesu. Wale wamekuandama, wale wamekufuata, wale wanataka kukumaliza, wale wanataka kukuangamiza, ninakabidhi usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuja kwako kumkesha. Wewe umekuja ujipange, umekuja ndio usimame, umekuja ndio utubu, umekuja ndio uombe. Ninarudisha fimbo ya Musa, ninarudisha fimbo. Kwa hiyo bahari wanakufuatia, kwa hiyo barabara wamepitia, wakitaka kukumaliza wataishia kwa hiyo barabara, kwa hiyo barabara wamekuandamia. Kama ni madawa waliendea, kwa hiyo madawa wataisha. Kama ni uchawi waliendea, kwa hiyo uchawi wataishia. Na wewe safari itaendelea, jiambie safari yangu itaendelea. Sema safari yangu itaendelea. Kama ya Musa iliendelea, kama ya Israeli iliendelea, hata yangu itaendelea. Hawatakatisha safari yangu. Safari yangu ya kiroho, safari yangu ya maisha. Oh, hallelujah. Hademe ya awiwe pamoja. Jipange utembe pamoja. Katika safari yangu na wamekufuata nyuma, wamefuata maisha yako. Hata ukija kanisani wanakufuata, ukija kwa maombi wanakufuata. Haleluya, ninatangaza kwa roho wa Bwana ya kwamba wewe hautaisha, wewe hautamalizwa. Shangilia Bwana katika jina la Yesu, sema sitamalizwa, sema sitamalizwa, sitakufa kifo cha wachawi, sitakufa kifo ya waganga. Hawata nitoa kama kafara, kwa maana Mungu wangu atanitetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatuhitaji kupigana vita, tunahitaji kujipanga. Mungu wa mbinguni akubariki na akutetee na akushindanie katika